Asengo kumenya buna egati ya balimi vekemeli yechae. Koro asike wanda kia nyansiongo ni goveso. Kile na boigo kwe murunga nilia engeli nke ye bonus. Okwa nani gova mochirie aba director. Asi ogotaikira ni achira chiribabe tebako baliera. Asi baga nilie eserekali weso na ni gati na boigo kwe nikevna nkubatulili. Umulikito polikapukara na mange. Tuli mpea kwa sababu hatukupea Ruto. Tulimpatia sababu alikuwa na mtoto wetu ambaye ni Riginji. So nataka kumwambia William Samoei Ruto hivi. Yeye akigusa Gasagwa amegusa Wameru, ametugusa. Ametugusa. Kwa hivyo nataka kuambia William Samoei Ruto. Maana yake tulimpata akisema wakati alikuwa deputy president wa Uhuru Kenyatta. Yeye hata waipitishia mdogo wake ile maneno alipitishiwa na Uhuru Kenyatta. Mbona sasa natendea mtoto wetu Riginji Gachagua? Tunaambia William Samoei Ruto hivi. Ile maneno alisema hakumbuke sisi kama Wameru. Iko kwa roho zetu na hakuna siku hata moja tutawahi sahau. So Riginji Gachagua. Tunaambia William Samoei Ruto hivi. Ile maneno alisema hakumbuke sisi kama Wameru. Iko kwa roho zetu.